mtoto aliyezaliwa kwenye familia ya mzee Makonda mwenyewe. Atulizaliwa wawili na mdogo wangu wa kike. In 2 years mdogo wangu akawa amefariki. Kunikabaki peke yangu. Lakini kupatikana kwangu haikuwa rahisi. Mamangu na baba alichelewa kidogo kunipata. Kwa wazee walijikuta wanaingia maagano na Mungu ili wapate mtoto. Na agano lao moja, Mungu kitupa mtoto, tutakukabidhi kwa ajili ya utukufu wako. Wow. So nimezaliwa ndani ya mkataba. Na baba yangu na mama yangu, kwenye upande wa mafanikio ambayo yamesemwa hapa, mama kwetu ndio amefanikiwa kuliko wote. Mama yangu ndio darasa la 7. Baba hakuwahi kwenda shule la kwanza wala hakuwahi kutoka la pili. Hajakanyaga shule. Nimeishi maisha ambayo sikujua habari ya wokovu. Lakini nijua habari ya kuishi kwa kusudi. Kwa maisha yangu yote nimekuwa nahangaika kutafuta kusudi la Mungu ndani yangu bila kujua kama natafuta hilo kusudi. Nilijua natafuta kusudi la mimi kuishi. Kwa nimeenda. Hakuna kazi ya hovyo ambayo sijaifanya mimi. 2001, 2002 mwanzoni, mimi ndio nilikuwa mchimba mchanga na mchota na mkata mkaa Mbezi Luisi. 1999 ile, si ndio kwa makondakta wazuri Mwanza. Sasa mimi nilikuwa tingo. Lazima ufanye kazi ya utingo uweze kugraduate kuingia kuwa conductor. Na utingo ni kupakia magunia ya watu. Kwa kazi mimi nimeifanya. Lakini shauku yangu siku moja ni kwamba nije niwe na degree moja. Tumikuwa natafuta degree tu. Kwa kila nikihangaika kutafuta na tafuta degree tu. Siku moja paka nimwambia, hivi kuna kuvunja laana kweli. Mpaka. Kwa sababu mama yako ndio msomi darasa la 7. Lakini wewe unatamani kuwa na degree. Unaipataje? Lakini Mungu akawa mwaminifu. Niliwatumia watu ambao umekaa nao pembeni yako. The next people who are sitting with you is your capital for tomorrow. Yes. Don't take it for granted kwa sababu unamuona amevaa hiki, amefanya nini, ni mtaji wako kesho. Hao ndio mimi nimewatumia. Sikuwa na mtu kujua anaitwa sio kuni. Kwanza mimi kutana mtu akuja ofisini asema unajua natafuta kazi, naomba unisemee. Nataka mtu akushike mkono eti wa kunisemea, nimeapply mahala fulani. Nafikia simu, are you mad? Unatafuta kuwa mtumwa wa mtu wakati Yesu alishamaliza kazi msalabani. Kapasua pazia, akasema kila mmoja ana access ya kuingia na kutoka. Kasome Ufunuo utapata majibu. Nimeweka mlango mbele yako uko wazi na hapana awezaye kufunga. Nataka mtu akushike mkono. Yes. Tena. Kuna mambo mengi ambayo tumeona, juhudi zako zinaonekana kusema kweli na kwa muda mchache sana. Unaweza kusema ni kipi ambacho kimekuwa kama ni changamoto mpaka sasa? Kitu ambacho ni changamoto sana katika kazi yako kwa wewe kutimiza malengo ambayo umejiwekea kama mkuu wa wilaya ya Kinondoni? Muda utoshi. Masaa 24 kwa siku ni machache mno. Ningeweza kujadiliana na Mungu kuongezewa kidogo muda kwamba kwa siku angalau ya masaa 48 I'll be happy. Sababu shida ya kusudi nao ni moja. Commitment inakuwa kubwa sana kwenye utumishi ulioamua kufanya ambao Mungu ameweka ndani yako kuliko chochote kile. Na ukikuta mambo ni mengi, kwa hiyo unahangaika kuyagawa. Ili kwangu leo ni tukio la 6. Na hapa naendelea matukio mawili. Na nimeamka saa 11 ni kwa Leaders Club na vijana zaidi ya 3600. Nimehudhuria misiba leo hii, nimehutubia, nimefungua sivyo vitu kibao leo hii. Kwa tatizo kwangu ni muda. Katika program ambazo tunafanya hapa kila Jumapili pamoja na kumwabudu na kumsifu Mungu, huwa tuna walimu
kiongozwa na Eric Shigongo akifundisha kuhusu ujasiriamali kwa vijana. Na wewe ushauri wako ni nini kwa kijana ambaye anania kuwa na mafanikio kupitia ujasiriamali? Kwanza na vitu viwili. Moja sio ushauri. Ile ni ombi. Viongozi wetu wa dini waache kuturudisha nyuma kimaendeleo. Tumefundishwa mno makanisani habari ya kuomba. Hatujajifundishwa kutambua sisi ni wakina nani. Kama kuna eneo ambalo kanisa linahitaji kuwekeza ni kumfanya kila muumini ajitambue yeye ni nani. Hawezi kufanya kazi Coca-Cola ukaja kudai mshahara Pepsi eti kisa vyote ni viwanda vya soda baridi. Haiwezekani. If you discover who you are, hata mfumo wa maombi utabadilika. Na Mungu hawezi kukuhangaikia wewe. Ndio maana nasema watu wangu wanaangamia kukosa nini? Maarifa. You are in the long journey. Kweli unaamka saa 11. Kweli hulali bila kumwabudu yeye. Kweli Biblia unaisoma, lakini unakokutaka siku alikokusudia wewe uwe. Hawezi kujipinga Mungu. Lazima arudi kwenye msimamo wake. Na msimamo wake anasema jitambue kwanza, nimekuita kwa kusudi. Unalijua? Jambo la pili, tunapoingia madarasani tunafundishwa wote na mwalimu mmoja. Lakini kwa nini kila mwanafunzi anaelewa tofauti? Anaelewa tofauti kwa sababu ya kile kilichoko ndani yake. Nimbatika kwa rais wa vyuo vikuu Tanzania. Kutoka kwenye familia ya darasa la 7 mama mpaka kuwa rais wa serikali za wanafunzi wa vyuo vikuu nchi nzima. Amazing. Lakini nataka kukuambia kitu kimoja, tuna wasomi wengi wamesoma degree za wajomba zao. Hawajawahi kwenda shule wao. Wanaingia asubuhi na kurudi, wengine wamesoma kwa sababu ya bodi ya mikopo. Kama huko hapo unasoma kwa ajili ya bodi ya mkopo, amsole, hata mbinguni penye utakula adhabu. Ninachosema ni nini? Unakuwa unapata, unashawishika kusoma kitu kwa sababu ya ajira. Nasikia procurement ndio wanaajiri watu. Kuna fursa hiyo, unakimbizana na procurement. Nasikia ukisoma sheria wana maloya wale, unakimbizana na sheria. Na ndio maana taifa letu haliwezi kupiga hatua. Tume neno hili sio zuri sana. Tume back up professionalism ambao sio za kwetu. Tuna majitu hayana kauli nzuri kwenye udaktari kwa sababu yalisoma kwa sababu ya mkopo, lakini sio wito. Tuna majitu yako upande wa walimu yanafundisha, sio wito. Ndio maana watoto wetu hawafaulu. Majitu haya yako mabenki, yako mahakamani, yanafunga watu wasiokuwa na hatia. Nisingetamani uone kuja kwenye fursa kama hii uendelee kuwa na mfumo huo. Ukijua wewe ni nani, hakuna mtu akukuamsha saa 11 kufanya jambo lako, utaamka mwenyewe. Kwa hiyo ningetamani ukija hapa uje unajitambua wewe ni nani. Tembea yako inakuwa determined na who you are. Maombi yako kwa Mungu hayapokelewi, rafiki yangu, kwa sababu wewe ni Mkristo unayeamka saa 11. Wewe ni nani? Mungu hawezi kukusikiliza wewe unaomba habari ya kufanya kazi posta wakati amekuita kuwa mkulima. Unahangaika kumbembeleza Mungu kwa ajili ya kufanya stationery wakati anajua wewe ni mfugaji. Unataka kufanya Mungu ana uelewa? Afu mbaki kungangana tu baba. Na maandiko yanawafariji kweli. Eti Bwana hachelewi wala hawai. Mimi huwa sio kuchelewa au kuwai. Yuko on time. Mambo mawili. Discover who you are. Deal na kila ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Asante sana. Mheshimiwa, hapo unaongea kwa kofia moja ya kama kaka yetu ambaye umeshatoka umefanikiwa katika level fulani. Lakini kofia ya pili pia unaongea kama mwakilishi kutoka serikalini mkoa wa wilaya. Wewe kuna tatizo sugu ambalo limeendelea kwa muda mrefu la ukosefu wa ajira. Wewe unasemaje kuhusu suluhisho la ukosefu wa ajira hapa nchini kwa vijana? Kwanza si unasikia kuna kampeni watu wanataka urais hapa. Wana mbwembwe nyingi kweli. Na mbwembwe zao zinakuwa nyingi kwa sababu wamegundua sisi ni wajinga. Na ndio maana wakiongea vile vitu wanaviongea kwamba wao kama ni mahilo. Alafu wanaonyesha wana majibu wakati nao wana maswali. 99% hawana majibu. Na wengi
wana ndoto ya kukutumia wewe kama daraja. Cha kwanza, nchi haijawahi kuwa na tatizo la ajira. Take from me. Nchi ina matatizo ya fikra. Mindset zetu ndio matatizo. Juzi nilikuwa naongea na The Comedy. Walinialika kukabidhi, wamenunua trekta zao 7. The Comedy wako 7, including yule mwenzao ambaye anaumwa. Lakini The Comedy hatujawahi kubadilisha chama. Chama kinachotawala bado ni kile kile tangu walivyoanza The Comedy mpaka kesho. Lakini walivyoanza, leo hii The Comedy wanaingiza milioni 270 kwa mwezi. Na mtu kama Masanja unavyomuona hivyo, yuko kwenye kilimo, kwa mwaka hapungui kuwa na magunia 300 mpaka 500 ya mpunga. Alafu wewe ukikaa unamwangalia mtu kwenye TV anasema kuna tatizo la ajira, na unasema kweli. Ni matatizo yako tu, sio tatizo la nchi. Kuna baadhi ya nchi ukitaka kuuza nyanya lazima ujisajili kwenye kampuni fulani, upate hiyo nafasi kwenye hiyo kampuni. Afu hiyo kampuni ndio uuzie nyanya. Wakikukataa kwenye hiyo kampuni, huna sehemu ya kupeleka hizo nyanya. Hapo Tanzania hapo unaweza ukakaa hapa station pembeni yake ukaanza biashara na ukatoka kimaisha. Kwa mimi ninachosema, Tanzania hatuna matatizo ya ajira. Yaani hilo take from me. Utake usitake, mimi sijawahi kuona hii nchi. Wewe nchi ina changamoto lukuki. Wewe unatakiwa kuwa na majibu. Alafu nasema eti kuna matatizo. Na wewe basi ni tatizo. Kwa tatizo la nchi ni wewe, yani sio nchi. Na ndio maana Pilipili amesema hapa, hata tukikutoa wewe tukakupeleka kwa Obama, kwa character hii na attitude hii, bado utalia na njaa. Asante sana. Kuna ombi hapa limekuja mheshimiwa kwamba kuna watu wana maswali mawili matatu wanataka kuulize directly hapa. Hautachukua muda wako zaidi. Kama una swali nyosha mkono haraka sana. Wakati mmejiandaa kuuliza maswali, ngoja ni appreciate kazi kubwa ambayo anaifanya kaka yangu Shigongo. Ndio tumefahamiana, lakini kwa mapenzi ya Mungu. Ila mwingine naomba niwaambie tu, James Mungamba simnamfahamu. Huyu kaka mimi nimemfahamu kupitia kipindi cha Praise Power. Ilikuwa nafikiri ni program ya saa 12 kamili kwenda saa 1 kama sijakosea. Wakati huo nasoma diploma chuo cha Mbegani. Kwa mwaka 2004, 2004, 2005, 2006. Kwa mimi nilivyosikia anavyoongea kile Kiingereza chake kikanichanganya akili. Alafu nilikuwa napenda sana kutafuta watu watakaokuja kusaidia watu naoishi nao kujua safari wanayoelekea. Kwa nilimtafuta, nikatafuta namba yake nikapata. Niko Bagamoyo huko Mbegani nikamuita. Kaka wa watu akusita akaja. Tukapiga injili, afu uwezo wenyewe ulikuwa ni mdogo. Baadaye akaja kulala bwenini, mimi nikatandika kitanda changu godoro chini, akalala kwenye kitanda changu. Asubuhi saa 11 akanyanyuka na kimbia Dar es Salaam kuja kufanya kazi ya Bwana. Wow. Sasa nimemfahamu tangu 2004. 2004, 2005 kama sikosei. Lakini paka leo hii nikimuona nasema wow. Aliniinspire wakati nasoma diploma, nimeenda kusoma chuo kikuu, nimeingia kwenye bunge la katiba. Leo hii nimekuja kuwa mkuu wake wa wilaya Kinondo. Nana niheshimu kwa sababu anajua mimi ni bosi wake. Maswali. Nashukuru kwa nafasi hii. Mimi naitwa Peter Stefano. Ni msemaji wa chama cha madereva bodaboda wilaya Kinondoni cha Boiki. Umezungumzia swala la fursa ambazo tunazo wa Tanzania kwa upande wa ajira, kwamba kuna baadhi ya nchi ambazo unaweza hauwezi kuuza hata nyanya. Lakini hapa kwetu tumekuwa na tatizo la kutohitajika. Japo kwamba tuna nafasi za ajira kama za bodaboda, lakini kuonekana eneo la katikati ya mji ni afadhali kutwatana na kiroba cha viungo vya robino kuliko bodaboda kuonekana katikati ya jiji. Hili mheshimiwa unalizungumziaje? Kwanza unajua mimi bahati mbaya, kitu ambacho sijajaliwa kuwa na soft language, kuna zile lugha fulani ambazo ni nzuri.
Hivi unajua kwanza bodaboda sio ajira. Huko ni kujikimu. Kama kuna mtu anakuambia bodaboda ni ajira, hapana. Na hasara tunayoipata kupitia bodaboda ni kubwa kuliko faida tunayoipata. Na tumejazwa na wanasiasa uchwala tu wanaogawa pikipiki hapa, tunawapigia makofi wakati wanatuua. Nina vilema wengi sana kwenye wilaya yangu kwa sababu ya bodaboda. Nimepoteza nguvu kazi kubwa sana kwenye hii wilaya kwa sababu ya bodaboda. Na msijisikie vibaya, nimetafuta majibu yenu. Wanapokunyima kuingia mjini, manake wanakufungulia mlango mwingine. Mwaka huu kupitia wilaya Kinondoni tumetenga budget. Walikuwa wafanya hawa jamaa. Ni masikwizi wamefanya, tuna bilioni 2 na milioni 800 kwa ajili ya vijana wa kina mama. Na mwaka huu nimewaambia manispaa watafute heka 50. Nataka vijana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa wako mawepande kule. Wanaozalisha kuku, wanaozalisha mayai, wanaofuga sui nini. Weekend mkija huku mnakuja kula hela yenu tu. Hii demand ya kuona bodaboda kama ndio jibu. Bodaboda sio jibu. Sasa tupige mahesabu, wale wanaotembea kwenye mamiji makubwa walioendelea, bodaboda ziko wapi? Na sio tu hivyo. Hebu piga mahesabu, wewe unaendesha vizuri. Hivi kweli wote wanaendesha hivyo? Achilia mbali ajali zinazotokea. Sasa hivi bodaboda ndio zinazotumika kupola wakina dada, kina mama na vijana. Hata namna kuwatambua wapolaji ni watu gani ni ngumu, uaminifu ni watu gani ni ngumu. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kila ninapofika saa 12 asubuhi napata taarifa za wilaya yangu. Na kwa taarifa yako, Kinondoni ina takriban ya watu wanaokaa 1,900,000. Tuna ukubwa wa kilomita za mraba 531. Ukichukua Ruvuma, ukubwa wa kilomita za mraba wa mkoa wa Ruvuma, ile Songea Ruvuma yote ile, ni 66,889. Kinondoni inaingia Ruvuma mara 118. Lakini population ya Ruvuma tunawazidi Ruvuma watu 500,000. Yaani Ruvuma wana watu 1,200,000 na ushe. Sisi tuna 1,700,000 kwa sensa 2012. Tukiongeza 0.5% tunajikuta tuko na 1,900,000. Hiyo ni fursa kwa Kinondoni. Sasa jinsi kazi yetu lazima tutafute fursa, tutafute kazi ambayo wewe kazi yenyewe ile ni bugza tu, rafiki yangu. Unamsaidia mtu kuwahi mahala na kulipa hela sawa. Kwa hiyo hapa mwanzo hapa ninaotengenezea tu taratibu, lakini nataka muingie kwenye mfumo wa uzalishaji ambao utafanya kazi yako comfortable, hutukanani na mtu. Lakini ningetamani kwa kipindi ambacho cha mpito, nataka bodaboda muwe na kitu kinaitwa business. Ile ndio business card ile. Business card. Nataka muwe na business card. Hivi wewe piga mahesabu, bodaboda anakuchukua hapa mpaka Tegeta. Unafika Tegeta unamlipa shilingi 12,000 au 15,000. Alafu mnaachana. Mimi naingia kichwani. Nataka wewe ukinichukua hapo ukanifikisha Tegeta, wakati nashuka na kulipa hela yako, unanipa business card yako. Sasa. Na ile business card unaweka kitu kidogo tu, andika namba yako ya simu. Weka namba yako ya pikipiki, weka namba yako ya leseni. Alafu niambie maneno machache tu. Mkuu samani. Next time unaweza kuwa na jambo lolote ili unahitaji, usihangaike kuja mpaka Mwenge. Mimi ndio nabaki pale. Nipigie, takuchukulia, takuletea. Na kikupigia kama umebano na mteja mwingine, ambia samani nimebano na mteja, unaweza kaniruhusu nikakutumia mtu naye muamini? Basi usihangaike. Ukimaliza jambo lako unarudi kwake. Mkuu samani, ulifanikiwa kupata mtu akusaidia? Kwa sababu huyo unayembeba kwenye pikipiki, yawezekana ana mashamba yake anahitaji driver wa lori. Na wewe unatakiwa kupanda kutoka kwenye pikipiki kwenda kwenye lori. Ningeomba utusaidie maneno machache ya katika safari ya kutoka hapo unapotamani vijana twende. Najua kuna vitu umenipa story, unajua nilikuwa na mimi na pengine ni mtoto wa mkubwa fulani au nani. Kumbe tu kama sisi na umefika hapo. So, naamini kuna vitu ambavyo umekutana navyo. Nilikuwa naomba utusaidie hivyo vitu ambavyo tuvitegemee, lakini tunaweza tukavishinda vipi? Kwenye safari yote ya maisha
ziko nyakati ambazo unakaa chini unaona kama huwezi kwenda tena. Hizo nyakati hazina neno mbadala zaidi ya Mungu kwa ndani yako. Nakumbuka wakati nasoma chuo certificate kwa mkopo wa Finka ambao mama yangu alikopa Finka. Akawa natakiwa kurudisha hela Finka, na wakati huo alipatie mimi pesa ya matumizi. Ule mkopo alishindwa kuendelea nao. Na watu wa Finka wakaja wakachukua mpaka viti nyumbani kulipa lile deni. Huku chuoni nimefukuzwa kwenye chumba cha mtihani mara tatu. Nikitakiwa kulipa ada wakati pesa sina. Sasa wakati niko chumbani nikasikia watu wanasema Mokonda unatafutwa. Sasa nani? Kuchungulia dirishani namuona mama yangu amejitwisha mfuko mmoja wa sandarusi kichwani. Alafu anavuta mguu mmoja. Nikachungulia ule mguu anaovuta, kumbe ndala imekatika. Nilia chumbani unajua. Afu nawaza anatokaje nje, mama ndio yule. Chuo kizima wananiangalia na wananifahamu. Maana yake umaskini ambao ulikuwa umefichwa machoni pao na Mungu kwa kutenga chuo chako na familia yako, sasa umesogezwa kwenye chuo chako kuonekana jinsi ambavyo wewe kwenu ni maskini. Nikatoka nje nikaenda kumkumbatia mama. Nikamwambia mama, mbona hujavaa kiatu kile cheusi? So nilikuwa najua mama yangu alikuwa anapea moja ya kiatu cheusi. Mama kaniambia soli imefumuka yote. Na hata hivyo kwenye mfuko nimekuletea unga. Mboga hakuna kwa sababu sina hela. Na shilingi 500 nilionayo hapa ni ya kunirudisha mjini kwa sababu nimepata lift itakayonipeleka mpaka kijijini kwetu. Nakuja kukuona tu mwanangu. Baba yuko wapi? Akasema yuko nyumbani. Alipoondoka mama nikasikia ndio hicho kitu ninachokuambia. Kwamba katika magumu yoyote yale, kitu pekee kinachoweza kukutoa ni neno la Mungu ndani yako. Then I get a message ndani ikiniambia jipe moyo, kwa maana nimekusudia kutenda aliyo makuu. By that time najipa moyo vipi wakati nimeishi takriban siku 27 nikienda kwenye kantini kuchukua chakula ambacho wenzangu wamekibakiza na tunagombania na watu wenye mbwa. Kwa maana kuna watu wanakuja kuchukua chakula ili wakawape mbwa baada ya wanafunzi kuwa saved ambao wamelipa full boarding. Kwa hiyo ninalazimika niwahi kabla ya wale wenye mbwa hawajaja. Kwa siku 27. Alafu mama yangu amekuja na unga, ambapo sina mafuta ya taa ya kuweka kwenye jiko langu la mchina, sina hela ya mboga, sina chochote kile kiasi kwamba angalau ningeweza kukoroga hata uji. Afu bado moyoni nasikia jipe. Nilia kama mtoto mdogo, kama vile msumari unaopigwa kwenye kidonda. Kinao ndo DC wako. Kwa kitu pekee kinachoweza kukusaidia kwenye mazingira yoyote magumu, hakikisha neno limekaa ndani yako. Neno lile litatumika kama shoka mzoba. Utapigwa kila upande. I do remember one day nikaona msikiza Pastor Chris anasema hold on the lesser light until the greater one come to your life. Hilo neno wewe lishikilie, usiliache. Na unabaki kuliamini hilo neno masaa yote. Unalisema hilo neno, unatafakari hilo neno. Hata kama kuna mazingira ukiyatazama unaona kama hayaendi, lakini ile neno litakutengenezea picha ndani yake. Ile picha itakupa tumaini mbele yako. Alafu utachukua hatua kwenda mbele.
Lakini kama una neno utakuwa na maneno. Na ukiwa na maneno you are finito. Sasa maneno atakwambia hajawahi kutokea. Hajawahi kutokea. Wewe utajidanganya tu, utakunywa mkono wa kwanza wewe. Baba yako mwenyewe alijaribu akakwama. Mjomba wako yuko wapi? Mwangalia hata na fulani yuko pale. Maneno yanaanza kukupa na picha tofauti tofauti kwa sababu neno la Mungu limekosekana ndani yako. Maneno yanaanza kukutengenezea picha tofauti. Na mimi nawashangaa sana watu wanaohangaika eti nataka kuwa kama fulani. Mimi naandika historia yangu. Mtu anaomba eti yuko kwenye Mungu kama ulivyofanya kwa Musa, fanya na kwangu. Mungu alishamaliza kwa Musa, kafunga kitabu, wewe amka. This is your time, this is your season. Tengeneza picha yako. Mungu naye ifike wakati akiulizwa maswali anasema mmemuona. Nataka siku moja wakiulizwa maswali waseme mmemuona kijana wangu hapo Kinondoni anafanya nini. Asante sana mheshimiwa. Niguse, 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 ni